for too long that Mzee of Maandamano ametumia fujo to blackmail the people of Kenya and find his way into leadership. We want to tell Mzee Maandamano, there is no shortcut to leadership. The only route is one, the ballot. Hakuna njia ingine. Na kwa hivyo rais ukae kidete, huyu mzee angoje, 2027, haiko mbali sana, he can wait. Lakini kutoa fujo, ati ndio aingizwe kwa serikali, rais wetu wa Kenya wanakataa. And we want to ask our church leaders, the international community, it is wrong to ask the president to sit down with a criminal. Sasa wewe umefanya watu wameuawa, umeharibu mali ya watu, alafu mnaambia rais ati kwa sababu umetoa fujo ati utulizwe. That has happened for a long time and the consequences has been that kazi ya Kenya imesimama. Kwa hivyo rais wetu, wewe ulipatiwa mamlaka na Wakenya, Mwenyezi Mungu akipenda, wewe fanya ile kazi ulipatiwa na Wakenya na hao wanaweza kungoja. Na ile kitu ya kustabisha Wakenya ni kwamba hawa watu